Jina langu naitwa Dr. Tobias. Karibu kwenye channel yako hii, channel ambayo unaipenda. Channel ambayo inazungumzia mambo ya msingi, hasa mambo ya uchumi, mambo ya afya, mambo ya malezi, uchumba na hata mambo mengine ambayo yanayofanana kama hayo. Bila kupoteza muda, kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, kuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kuweka maoni yako, lakini pia unaweza ukashare pamoja na watu wengine. Usisahau kusubscribe. Leo nitakuwa nazungumzia tabia ambazo unazopaswa kuepuka, hasa pale unapokuwa umepata pesa. Epuka hisia hizi ambazo nakwenda kuzitaja hapa, hasa pale ambapo unapokuwa umepata fedha au pesa. Tuweze kwenda pamoja ili kwamba uweze kunufaika na kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Karibu na uenjoy. Mpenzi mtazamaji wangu, yapo mambo mengi sana ambayo unatakiwa kuepuka, hasa pale ambapo unapokuwa umefanikiwa kupata pesa. Kuna tabia ambazo usipoziacha utabaki kwenye hatua zile zile za kimaisha, utabaki kwenye maisha yale yale ambayo uliokuwa nayo mwaka jana, lakini pia usijikuta kwamba maisha yale yale ndiyo ambayo ulionayo mpaka sasa hivi, lakini pia hata miaka ijayo unaweza kujikuta kwamba maisha yako ni yale yale, na wakati huo huo unakuwa hauelewi kwamba ni nini chanzo ambacho kinachosababisha wewe kubaki kama ulivyo miaka yote au miaka nenda rudi, wakati wale ambao umeajiwa pamoja nao wao wanaendelea kufanikiwa. Sasa bila kupoteza muda, ni kwamba tabia ya kwanza ambayo unatakiwa kuepuka ili kwamba uweze kufanikiwa, zipo hisia za kwanza ambazo unatakiwa uziache. Jambo la kwanza, hisia ya kwanza ambayo unatakiwa kuiacha ni ile kwamba unapopata pesa unaanza kununua vitu ambavyo ulikuwa haujavipangilia. Mtazamaji wangu, epuka hisia hizo ambazo zinazokuambia ununue kitu ambacho ulikuwa haujakipangilia tangu hapo awali au kabla haujapata pesa hiyo. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa kuepuka ni pamoja na kuonyesha watu kwamba umefanikiwa au una pesa. Unapofanya hivyo, amini ya kwamba ni dalili mojawapo ambayo itakayosababisha wewe ubaki kwenye maisha yale yale uliokuwa nayo. Sasa unapoonyesha kwamba una pesa, maana yake ni kwamba hata mwajiri wako au wateja wako, marafiki zako, wanaweza kuanza kuchukulia tofauti na vile ambavyo walivyokuwa wanakutambua. Sasa hiyo ni point namba 2. Lakini jambo jingine ambalo unatakiwa kufanya ni pamoja na kuheshimu matumizi ya pesa. Jifunze kuheshimu matumizi ya pesa. Yaani ukipata pesa lazima uwe na mipangilio kwamba mwezi huu utafanya kitu moja, mbili, tatu. Na kila ambacho unakuwa haujakipangilia, jitahidi sana kukiepuka. Jitahidi sana kukiepuka. Lakini pia kwenye swala kuheshimu pesa, ili uweze kuona kwamba unaheshimu pesa yako, unaponunua kitu jitahidi kuomba punguzo. Watu wengi sana wamekuwa na tatizo kwamba anapokuwa ameshafanikiwa kimaisha, mara nyingi sana hawahitaji hata kuomba change. Yani kuomba change hawahitaji, au wakati mwingine wanaogopa hata kusema naomba unipunguzie bei. Sasa unaponunua tu kwa bei ambayo umetajiwa, kwa kuona kwamba unaweza kuimudu, aidha umeambiwa kitu shilingi 2000 wakati mfukoni shilingi 10,000, unakuomba 2000 si kitu, unawapa tu bila kujiuliza kwamba kwa nini hasijapunguziwa bei. Tabia hiyo ni tabia mojawapo ambayo unatakiwa kuidhibiti. Hisia hiyo ni hisia ambayo ni mbaya sana, inaweza kupelekea kujikuta kwamba maisha yako yanarudi nyuma kila kukicha. Kwa maana kwamba watu wakishakuzoea, wakishakujua, hata kama kitu kimepungua bei, wajua wakikuona tu watakwambia bei ile ile, kwa maana kwamba wanajua watakapokuambia hautaweza kubishana nao, utatoa kama ulivyoambiwa. Kwa hiyo ni hisia pia ambayo lazima uweze kucontrol kwenye maisha yako. Lakini pia jambo jingine, hisia nyingine ni ile ya kudhibiti utoaji. Tabia ya kudhibiti au hisia zile za utoaji pesa. Yaani unakuta kwamba mdogo wako akilia kidogo umeshampatia fedha. Binamu yako akilalamika kidogo umeshamgawia fedha. Yaani hata kama unazo, siseme kwamba usiwasaidie ndugu na jamaa, marafiki, hapana. Endelea kuwasaidia. Lakini kwenye msaada wako huo huo lazima ujifunze kukaa na kutulia, kwamba kweli binamu yangu aniomba kiasi kadhaa.
Lakini kaa chini kwanza, tafakari kwamba kweli kile ambacho amekwambia ni cha kweli, na unapompa haraka haraka, maana ni kwamba anajua kwamba mtu huyu ana pesa. Sasa haitaki watu wajue kwamba wewe una pesa. Msaidie, lakini uwe ni mzito sana kwenye kutoa pesa. Yaani usiwe mpesi sana kutoa pesa yako. Usiwe mpesi sana. Shangaza kilia kidogo, unampa. Binamu akilia, unampa. Shangaza akiona kwamba unampa. Sasa tabia hiyo ni vizuri ujifunze namna ambavyo unavyoweza kuidhibiti hisia hiyo ya kutoa mara kwa mara, hasa pale mtu ambapo anapokuwa amekulilia shida yake. Kumbuka kwamba kutunza fedha si jambo rahisi. Kutunza fedha si jambo jepesi. Na mara nyingi watu wengi wamejikuta kwamba wanarudi nyuma kimaisha kwa sababu wakati mwingine hawakuelewa principle au kanuni ya kumiliki fedha. Sasa ni vizuri kujifunza kudhibiti hisia, kuna vitu ambavyo hujakusudia kufanya, mambo ambayo hayana msingi. Yani unakuwa ni mtu ambaye ni kama unataka kujionyesha kwa watu kwamba wewe una pesa. Sasa tabia hizo au hisia hizo usipoweza kuzidhibiti, maana yake ni kwamba unakuwa na hatari ya kurudi nyuma kimaendeleo. Lakini pia hisia nyingine ni ile ya kutoa aidha kwa nyumba za ibada, tabia hiyo pia wakati mwingine lazima ujifunze namna ya kucontrol hisia hiyo. Yani sio kwamba usimtolee Mungu, lakini lazima pia uendane au uende sawa na viwango vya watu wengine. Kwa mfano, wengine wote kwenye mchango wa simenti wametoa mfuko moja moja. Wewe unainuka unasema mimi nitatoa mifuko 80 iliyobakia yote nitatoa. Principle ya pesa hapo unakuwa umeshaivunja. Usionyeshe watu kwamba wewe una uwezo sana kuliko wengine. Kama wote wametoa mifuko miwili, basi na wewe toa miwili hiyo hiyo, ili kwamba uweze kubalance story, kwamba isionekane kwamba wewe basi ni tajiri sana, kwa sababu siku ambapo watakapokuwa wanahitaji mahitaji makubwa sana, utakapotoa kidogo sana, utawapa maswali mengi na kuona kwamba mtu huyu sasa amekuaje? Mbona zamani alikuwa anatoa kiasi fulani, lakini siku hizi ni kama amerudi nyuma kimatoleo. Sasa ni vizuri ukatoa sawa pamoja na wengine. Au ikiwezekana kabisa hata usitoe. Au kama utatoa, utoe kidogo sana, lakini pia kwa siri kubwa sana. Hiyo itakusaidia. Hizo ni principles such ambazo nimeona kwamba leo tuweze kushare pamoja, kwa kuamini kwamba watu wengi wanahitaji kumiliki fedha. Kumiliki fedha si jambo jepesi. Kuendeleza pesa si jambo rahisi sana. Linahitaji heshima kubwa. Tofauti na hapo, unaweza kujikuta kwamba unafanya mambo ambayo sio yenyewe. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Kushukuru kwa sababu umekuwa mmoja kati ambao wanaofuatilia vipindi vyetu kwenye channel hii ya Dr. Tobias. Kama ni mara kwa kwanza kufungua channel hii, ni kuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kulike, bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Asante na karibu tena. Asante.